Round of applause. Karibu sana. Asante sana. Yes. Nakushukuru bwana CEO, lakini sijazoea makofi. Napenda kuwatambueni ndugu zangu wa Kenya ambao tumekutana hapa hivi leo kwa sababu ya kushughulikia mambo yaliyo mbele yetu kama wa Kenya. Na yale mambo yako mbele yetu ni mambo ya muhimu sana. Muhimu kwa sababu lazima ifanyike, lazima tufanye uchaguzi. Kwa sababu katiba inatulazimu kufanya hivyo. Na hata sisi kama wa Kenya tungependa kufanya uchaguzi kwa sababu ni nafasi tunayojipatia ya kujichagulia viongozi wetu. Kwa hivyo ni zoezi la muhimu sana kwetu kama wana Kenya, kwetu kama taifa. Na kwa sababu hiyo, kongamano hii ambayo tumeitwa hapa na ndugu mwenyekiti wa IBC ni kongamano la muhimu sana. Lakini haijaanza leo, safari hii haijaanza leo, si geni. Tumekuwa na shughuli hii kwa njia tofauti kwa zaidi ya mwaka moja sasa, tukijitayarisha, tukijihami, tukifikiri pamoja na tukiwaza pamoja. Maana uchaguzi sio jambo la siku moja, ni jambo ambayo inapangwa na kushughulikiwa na mwisho kutendeka. Kwa hivyo tumekuwa tukijitayarisha safari hii. It's a process, it's not an event. Hawa walio hapa na wengine ambao hawamo ni wale ambao wanahusika zaidi kwa kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata nafasi ya kufanya uchaguzi huru na wa haki na kwa njia ya amani. Na tumekuwa tukijitayarisha. Na napenda kuchukua nafasi hii kupongeza ndugu mwenyekiti wa IBC na commissioners wenzake na wafanyikazi wake. Hasa ndugu IG. Kwa kawaida polisi hawaitwi ndugu. Naomba nikuite ndugu, mtoto wangu. Wewe na kikosi chako mmefanya kazi. Hasa wakati tumekuwa tukishughulikia uteuzi wa vyama vya kisiasa. You've done a sterling job. And we must commend you for being firm, for being prompt, and for being no-nonsense. And you must continue to do so. Kenya expects nothing less. And I'm happy to see IPOA here. Join everybody's hand and tell troublemakers, wherever they may be, wherever their political persuasion, whatever their size, whatever the depth of their pocket, Kenya cannot tolerate troublemakers during elections. And this is a firm message we must give together as people whose Kenyans have given this unique responsibility to ensure we have a fair, peaceful, and just election. Each one of us who is here, and some who are not here, find yourselves in this particular time in a position where if you do badly,
you will be judged very harshly by history. And if you do well, then Kenya will be the better for it. Each one of us has a responsibility to ensure that the Kenyans participate in this thing in a peaceful manner. Wakenya ndugu zangu, naomba Wakenya, hata ingawa polisi watafanya bidii kuhakikisha mtaasha ukorofi, na waombeni, washeni ukorofi. Fanyeni shughuli zenu za uchaguzi na kampeni kwa njia ifaayo. Wape nafasi viongozi wale wangetaka kuwaongoza nafasi ya kuwaelezeni sera zao bila matusi, bila vitisho. Ndugu viongozi wanasiasa, Kenya hii ni yetu na nyinyi. Wape wa Kenya nafasi ya kuishi kuwachagua. Hamna faida kuwa na maiti kwa sababu maiti haitawachagua. Watu walio hai watawachagua. Mtupe nafasi tuwe hai ili tuwachague. Na mtupe nafasi tuwe hai baada ya kuwachagua ili mtutumikie. Meseji yangu hiyo kwa wanasiasa na viongozi. Kwa Wakenya ndugu zangu, washeni kupigia vigelegele wachochezi. Na wale ambao wanataka kuleta furugu, wakemeeni. Kwa sababu hawastahili vigelegele. Wanastahili kugemewa. Ndugu mwenyekiti, una kazi ngumu. Lakini napenda kukueleza, hauko peke yako. Uko na Wakenya wote ambao wania jema. Na uliza Wakenya, wape nafasi hawa hii tume tulio chagua juzi tu, wapeni nafasi washughulikie kazi ambayo mliachagulia. Ni kazi yao, sio yenu, sio yetu. Tuwape msaada, tuwapatie mawaidha, lakini tusiwepe matusi kila siku na shitaka. Natoshea hapo ili nitarudi wakati ingine kama hawasikizi.